Ongezeko la watoto wa mtaani kwa sasa imekuwa ni tatizo kubwa. Itigi TV tuliweza kuongozana na wafanyakazi wenzangu mpaka katika ofisi za ustawi wa jamii, ambapo tulienda kwa lengo la kujua sababu zinazopelekea ongezeko kubwa la watoto wa mtaani ni zipi, lakini pia mikakati ya ustawi wa jamii ni ipi. Kwa majina naitwa Rehema Laiza, ni afisa ustawi wa jamii hospitali ya wilaya ya Itigi. Sababu kuu zinazochangia ongezeko la watoto wa mitaani, sababu ya kwanza ni umaskini wa familia, pale familia inapokuwa kushindwa kutimiza wajibu wa kulea watoto kama chakula, mavazi na matibabu. Sababu ya pili ni ukosefu wa elimu, ni pale jamii inapokosa elimu kuhusu malezi bora ya mtoto. Lakini sababu ya tatu ni migogoro ya kifamilia, pale wazazi wawili wanapogombana na kunatokea na mgawanyiko wa watoto kwenda kuishi mtaani. Lakini sababu ya nne ni mmomonyoko wa maadili. Watoto wengi sasa hivi wanajihusisha kwenye makundi mabaya, uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya. Lakini sababu nyingine ni ajira kwa watoto. Pale watoto wanapoenda kujitafutia chochote kitu, wanajiona kama wameshaweza na wanaweza kujikimu mahitaji yao binafsi. Tunachukua hatua ya kuwaunganisha na familia. Tutatafuta kwamba mtoto fulani wa mtaani, labda tutatafuta chanzo cha yeye kuwa mtoto wa mtaani, tutatafuta familia yake na pia tutawaunganisha na familia. Lakini hatua nyingine tunayochukua ni uokoaji wa haraka, kuwapatia chakula, mavazi na matibabu ya haraka. Lakini pia hatua nyingine ni kuwaunganisha na taasisi za binafsi, NGO, yani non-profit organization, kwa ajili ya kuna vile vituo vya watoto vya kulelea watoto yatima. Kwa hivyo tunawaunganisha kule na wanalelewa. Safari yetu ilikuwa bado na maswali, kiasi kwamba tulifikia maamuzi ya kuamua kuzunguka mtaani tujue raia, wananchi kwa ujumla, wao wanazungumziaje na wanatoa ushauri gani kwa familia ambazo zinakuwa na migogoro, lakini pia familia ambazo zinatelekeza watoto. Nao hawakuwa nyuma, kwani walikuwa na haya ya kusema juu ya sakata hili la ongezeko la watoto mtaani. Kwanza kabisa, jamii inachotakiwa kufanya ili kupunguza haya matukio ni watu kwanza kujisogeza na Mungu. Mtu ukiwa na imani ya Mungu, ukiwa naenda kanisani, ukienda misikitini, huwezi kufanya hayo, kwa sababu kule tunafundishwa tabia njema, na tukijikita kweli kwa Mungu, haya mambo kwa kweli hayawezi yakatokea. Kwa serikali, yani yenyewe kama imeshawabaini watu wao, sheria ifuate mkondo wake. Kama sheria inaamuru kwamba ukifanya ukatili wa aina yoyote, labda kuua, kufanyaje, basi sheria ifuate mkondo wake. Kama kuna adhabu ya kunyongwa, mtu anyongwe, na kama ameua na yeye anyongwe. Asante sana. Jina lako nani? Naitwa Musa Juma Haji. Mimi nachowashauri tu wazazi wawe na ule upendo kwa watoto wao. Yaani wawe na kale ka feeling kwamba ningekuwa mimi ningefanyaje, ningetupa au ningetelekeza kwa namna moja au nyingine, ningefanyaje, kwa kuwa hatujui hapo baadaye huyo mtoto angekusaidia nini. Labda naweza akawa rahisi kwa namna moja au nyingine, mwisho wa siku ukakuta nao ushafanyaje, ushatoboa maisha. Kwa hiyo nachowashauri tu wazazi, tuwe na ule upendo kutoka moyoni, tusifikirie, yani tusiwe na priority ya kwamba mimi ndo mimi, tusiwe na umimi. Tuwafikirie upande mwingine. Ufikirie maisha hayo mtoto nikimtelekeza huko atakumbana na nini. Tunaona machangamoto mbalimbali kama sasa hivi kuna ushoga, kuna mambo ya usagaji. Kwa hiyo unamfikiria mtoto, wewe mzazi wako angekutupa au angekutelekeza, ungekuwa hapo ulipo? Kwa kifupi tuwe na utu, yani tuwe na utu. Unaitwa mama nani? Mama Jordan. Katika hili swala la kuhusu unyanyasaji wa watoto, kikweli sio zuri. Mtoto kama mtoto anatakiwa alelewe kwenye misingi bora na wazazi wake. Kwa sababu gani? Mtoto anapoachwa amezagazaga mtaani, labda unakuta haendi shuleni, inapelekea mtoto anakuwa mtoto wa mtaani. Ndio inatakiwa tuwatengeneze watoto wetu, tuwaweke na tuwalee kwenye misingi bora. Familia za namna hiyo, mimi nashauri kuwa inatakiwa wapewe misingi bora ya kuwalea wale watoto. Kiukweli
tunatakiwa kwanza wazazi tuwalee watoto, kwa sababu sisi wenyewe tumewazaa. Kingine, ukishaona mtoto wako anaenda katika maadili ambayo sio mazuri, unatakiwa muongoze katika maadili yaliyokuwa mazuri. Alafu unapokuwa kufanya kile kitendo cha kumchukua mtoto eti umemzaa mwenyewe yule mtoto, unaenda unamtupa labda sehemu, unasema bwana, huyu mtoto mimi si bahati mbaya, nilimzaa bahati mbaya, si vipi? Unaenda unamtupa sehemu, au jalalani, unaenda unamfokeza pale, unamtupia, au chooni unamtupia. Jua kabisa kile kiumbe Mungu amekujalia mpaka kukipata. Sio kwamba wengine wameshinda labda kuwatunza ndio maana anaamua mtupe, au baba wa mtoto amekimbia. Wengine ni ghadhabu, alafu na akili. Wakati mwingine unakuta kuna watu wanatembea na watu ambao na kwamba kiakili wako sawa. Unakuta mtu wa depression, mawazo nini yamemjaa, nafikia tu sasa nimempata huyu mtoto, nafanyaje? Bora tu nikamtupe. Kwa hiyo unashauri nini sasa kwenye jamii? Kwenye jamii nilikuwa ninachokiomba mimi, watu wajaribu kupewa elimu ya kuhusu jinsi gani ya kuishi na watoto. Unajua mtu anaweza kaa anaingia kwenye ndoa labda kwenye mapenzi, anaingia pasi na kujua kabisa mapenzi ni nini, au jinsi ya kulea kuko vipi, anashindwa jinsi ya kumlea hata ule mtoto. Kwa hata ile elimu kidogo ya mtaani watu waipate. Asante sana. Jina lako? Rashid Said Simba. Kwa wakati mwingine tutazidi kukuletea habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinajili kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Itigi TV, na mimi Ramadhani Juma pamoja na wenzangu ambao kila wakati tumekuwa tukifanya hivi. Basi tutahakikisha tunakuletea kitu kizuri kuhusiana na swala zima la jamii yetu kwa ujumla na mambo ambayo yatakuwa yanatokea kadha wa kadha. Bye bye. Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.